Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hivi kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gara na liendesha vizuri. Unajua. Na ndio maana ndugu zangu mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea chakula vya Tanzania. Mahindi, mchere. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokutengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii.